It is well with my soul. Amen. When peace like a Satan should buffet, though trials should come. Oh, though Satan should buffet, oh, trials should come. Salama.
Tembee na wewe. Mungu akushikilie mkono. Asanteni sana, karibuni tena katika ushirika wa namna hii na Mungu awe pamoja nanyi. Amen. Nafikiri tuliombewa na mchungaji na tulikuwa tunatoa tu yani shukrani kidogo. Kumshukuru Bwana kwa makuu aliyotutendea. Kwa yote tuondoke hapa na furaha. Na Bwana awe pamoja na wewe, akulinde njiani na mabaya yote. Tembea kwa amani. Mungu awabariki.